Yesu asifiwe, ndugu watazamaji wa Makachayo channel. Kupitia YouTube na Facebook tumeona kwamba kuna mjadala kwamba je, unaweza ukawa una dhambi fulani na unatenda kila siku dhambi inayojirudia, unatenda kila siku. Je, Mungu anapenda hiyo dhambi yako? Nimeona maswali kupitia mtandao wetu wa kijamii, kupitia channel yetu ya Makachayo channel. Sasa ninao watumishi wa Mungu hapa, lakini pia mtoa mada pia yuko hapa. Hebu tuone, je, ni Mungu bado ametupa hiyo neema ya kuishi ili tuache dhambi, au anaona tuishi tuna dhambi hiyo? Karibuni sana wapendwa, na ninaomba nianze na mchungaji mzee kijana ambaye naye atasema jambo fulani. Nianze naye tu huyu mchungaji kwa upendo leo mkubwa, alafu nitawaletea watumishi. Tuko kwenye dakika 10 ambayo hakika nitawaleta watumishi, watasema juu ya jambo hili la kuishi na dhambi na unaishi nayo. Je, Mungu anaipenda hiyo dhambi yako, au anakupenda wewe na amekupa neema? Karibu. Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Mungu ni mtakatifu. Ni mtakatifu sana. Hagusu na dhambi. Ndani yake hakuna dhambi inayoishi. Na ni kwa sababu ya uovu huu ambao umeingia, ulioanzia kwa Lucifer, ameshuka kumkomboa mwanadamu katika dunia hii. Na ndio sababu dhambi ilisababisha aende na kutufia katika msalaba wa Kalvari. Ile haki ya kufa ilikuwa yetu, kwa sababu Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Ndio sababu baada ya kifo na ufufuo wa Kristo anatuita wote tumwamini na kuweka toba zetu kwake. Kwa hiyo maandiko yanasemaje katika Biblia? Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3, kama hubiri lilivyotolewa na mchungaji, fungu la 19, Warumi, Matendo ya Mitume 3 fungu sura 3 fungu la 19, tubuni basi mreje ili dhambi zenu zifutwe, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtumia Kristo Yesu aliyemwekea tangu zamani vitu vyote zilizoonwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo. Mungu hapendezwi na dhambi. Mungu anampenda mdhambi, lakini hapendi dhambi. Na dhambi itakomeshwa milele. Na si mpango wa Mungu kumwangamiza mwanadamu. Lakini dhambi itakapokuwa inakomeshwa milele, kama mwanadamu umekataa kutubu, umekataa kuungama, basi dhambi inapoangamizwa na mwanadamu aliyekataa kuungama, aliyekataa upendo wa Mungu, basi automatically kwa moja kwa moja anapotea pamoja ile dhambi. Anaingia katika hukumu ile dhambi. Lakini mpango wa Mungu ni kuokoa ulimwengu mzima. Tuwe na toba wote tupate kuokolewa. Asante. Kwamba tuwe na toba tupate kuokolewa. Kwa hiyo tunaishi kwa neema, lakini bado kwa sababu ya umuhimu wa swali hili, bado namleta mchungaji Nathaniel Mshana aweze kusema na yeye juu ya jambo hili, tuone jinsi gani, kwa sababu hapa tunagundua kwamba sasa mzee kijana anasema hivi Mungu anaichukia dhambi, anampenda dhambi. Usije ukachanganya hapo. Mungu anachukia dhambi, lakini ana mapenzi mema na dhambi, ndio maana bado katupa neema. Mchungaji Nathaniel, tafadhali hebu tusaidie jambo hili, na wewe uwe katika uelewa wako, ili tu, unaona umeshika Bible, msema kweli ni Bible. Karibu. Nashukuru sana waliyetangulia, na ni dhahiri kwamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu, dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Lakini habari gani mtu anapodumu katika dhambi? Swali ni kwamba Mungu atamvumilia hata lini? Nianze kwa kunukuu kwenye Mhubiri sura ya 8 na ule mstari wa 9 katika Mhubiri ile sura ya 8 na ule mstari wa 9. Hivi ndivyo maandiko yanavyotuambia. Ni nukuu pale. Naam, mstari wa 11. Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao
ili kutenda mabaya. Yawezekana watu wakauliza, huyu mtu ni mzinzi, huyu ni mchawi, yule ni mwasherati. Mbona hukumu ya Mungu haitekelezwi mapema au upesi? Biblia inajibu. Ninaomba nisome katika waraka wa pili wa Petro sura ya tatu. Waraka wa pili wa Petro sura ya tatu na ule mstari wa tisa. Maandiko yanatuambia, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia. Pigia mstari neno, huvumilia. Kwa hiyo moja ya sifa za Mungu wetu ni mvumilivu. Atahakikisha kama mfinyanzi anavyofanya kutengeneza chombo mpaka kikamilike. Kwa hivi, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikilie toba. Amen. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kwamba asiwepo hata mdhambi mmoja anayepotea. Yeye anawavumilia ili wafikilie toba, lakini ni pale ambapo watakubali kwa dhati kabisa kumfanya Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao na kuikana dhambi katika maisha yao. Asante sana. Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji, umeona mzee kijana alisema kwamba Mungu anaichukia dhambi, tena anachukia sana, ila anampenda dhambi, ndio akatupa neema. Lakini mchungaji Nathaniel anasema hivi, Mungu wetu, sifa ya Mungu wetu ambayo wanadamu hatunayo ni mvumilivu. Mambo haya mawili tunaendelea kukupa tu, kwa nini mtu anaishi na dhambi hiyo? Unaona kwamba hivi sasa, narudi kwa mtoa mada, mtoa somo, kwamba saa nyingine unaona mtu ana madhambi, anaenda na kunywa pombe sana, na pombe ni dhambi, kunywa pombe ni dhambi, na ana mabaya, na ana magari, anamiliki, ana majumba, ni tajiri, na bado anaishi na maisha yake ni mazuri kuliko hata mtu ambaye unamuona maisha yake. Hebu tuwekee sawa jambo hili, na huenda nimeona kwenye miongoni mwa maswali unakuta kwamba saa nyingine tunapanga mipango mizuri ba. Hebu iweka sawa hapo, karibu. Maisha yetu wengi tunajua habari ya kilimo. Na Yesu alitoa mfano wa mkulima aliyepanda shamba lake, anachotegemea kwa kawaida, anategemea mazao yale aliyopanda yalete matunda. Sasa anakuja anaangalia, anakuja kuangalia mtini, na mwaka huu msimu hamna kitu. Lakini kwa kweli hasemi kata kabisa mara moja. Kama ingekuwa ile ya mshahara wa dhambi ni mauti, Yesu au Mungu anapoangalia anasema, mpaka nimetoa mwanangu wa pekee, mwanangu pekee amekufa kafara kubwa, lakini mtu anaendelea dhambi, ingekuwa ni kata mara moja. Lakini katika kitabu cha Luka sura ya 13 inasema mstari wa 6, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu sioni, sipati kitu, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Kama ingekuwa ni ile ya mshahara wa dhambi ni mauti, halali yake ilikuwa ni hapo kabisa. Yaani ukifanya dhambi kata, maana hapa sioni kitu. Lakini sikiliza anachosema. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata ni upalilie, ni utirie samadi, nao ukizaa matunda baadaye sawa, huko baadaye usipozaa matunda basi. Naona kwa hiyo kama tulivyoona katika hubiri iliyopita, Mungu alimruhusu Rahel akasafiri na mume wake anayemfahamu Mungu wa kweli. Safari yote, wakati wote huo mume anashughulika na ibada ya familia, anawaelekeza, anawafundisha. Raheli yupo lakini ametulia tu. Mungu akamvumilia hadi uvumilivu wa Mungu ulipofika mwisho. Na ndivyo anavyovumilia katika maisha yetu haya. Kama Raheli alivyokuwa na vinyago, anatuvumilia hadi ratiba yake alipopanga, anajua mwisho wake ni lini wa uvumilivu wake. Ili
kama mwenzangu mmoja aliyosema, tufikirie toba. Tugeuke, tuachane na vinyago, tuachane na dhambi, tumwamini Mungu wetu kwa sababu anaweza. Kuna jambo kubwa ninapata kwako ni kuinterrupt kidogo. Kwamba kumbe huu uvumilivu nao una mwisho. Ndio. Yaani hii neema kwa lugha rahisi kwamba hii neema tuliyonayo ina mwisho. Ina mwisho. Kwa hiyo tumezoea matumizi mabaya ya hela. Sasa hapa tunakuja kwa neno lingine kwamba tuwe na matumizi mazuri ya neema. Ndio. Usiwe na matumizi mabaya ya neema. Ndio. Kuwa na matumizi mabaya ya neema kwamba tunataka kujifunza kitu hapa, kuwa na matumizi mabaya ya neema itatuletelezea kwa sababu hatujui ni muda gani neema itakoma. Ndio. Kwa hiyo tunapaswa sasa kutubu. Tuungame dhambi zetu, tuziachane nazo kabisa. Amina. Yeah. Asante ndugu mtazamaji. Na unajua pia neema yenyewe sawa ni upendeleo tusio stahili. Yes. Halafu neema imefunuliwa inatukataza dhambi ili tuwe watu wema. Kwa hiyo neema hii inayoimbwa, neema imefunuliwa ndio ni habari njema, lakini inatukataza dhambi. Kwa hiyo tukifanya vizuri kuitendea haki neema, maana yake dhambi tuzisalimishe, tuachane nazo, tuwe huru. Asante sana. Pendwa mtazamaji, wote hao wameleta jambo hili ambayo kila mmoja alimelifurahia na kila mmoja amehudhurika kwa kupitia Makachayo Channel. Endelea kufuatana nasi katika mkutano huu wa ambao wa makambi wa Adventist wa kanisa la Adventist wa Sabato Muheza. Hapa tupo tangu Jumamosi mpaka Jumamosi. Endelea kufuatana nasi, utapata mengi. Haya bado ni dondoo tu. Watumishi wa Mungu wamekuja na mambo mengi, na sasa tunapokwenda ninawaacha wachungaji wa break kidogo. Ninaenda kwa kwaya yetu ngeni ambayo imetufikia hapa Muheza. Na wao wanasema, walikuwa nasema dhambi ili nilemea, nilichanga mbali, lakini kwa huruma za Yesu Kristo. Hebu tuna wao watatueleza jambo fulani kuhusiana na huu wimbo. Asante sana wachungaji wetu na viongozi wetu, na Mungu awabariki. Amen. Bwana awabariki pia. Asante sana. Sasa ninamleta mwenyekiti wa kwaya ambaye naomba asogetu hapa atueleze. Na nyie naona mmeungana na mtubu wa leo aliyetoa neno kwamba dhambi zilinilemea, lakini kwa huruma, unaona, kwa huruma, pamoja na dhambi zote hizi, kwa huruma. Hebu tuambie huu wimbo, mwenyekiti wa kwaya ya Mlimani, hebu tuambie huu wimbo mliwaza nini na ilikuwa kuwaje? Karibu. Asante sana. Unajua mwanadamu alitenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, kwa kweli Mungu aliona huruma kwamba huyu mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu anaenda kupotea na amelemewa na dhambi, yeye mwenyewe kujiokoa hawezi. Mungu akamtuma mwanae Yesu Kristo aje amuokoe huyu mwanadamu, amuondoe kule kwenye dhambi ili awe huru na aje urithi ufalme wa mbinguni. Lakini mwanadamu kwa asili, au tuseme mwanadamu anazidi baba, anamuita baba, Mungu anamuita njoo, mwanadamu hataki, njoo, anazidi dhambi inazidi kumlemea. Lakini Kristo alipotufia kwa kweli ametuweka huru. Ila sasa tukiendelea kufanya dhambi kwa siri, tunajificha ficha. Katika kitabu kile cha Mhubiri 12 fungu la 14 anasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Unaweza ukajifanya kwamba mimi sasa dhambi nimeacha, unafanya mambo yako ya siri, siku ile ya mwisho Mungu ataleta hukumuni. Asante sana. Na yote atawekwa wazi, ndipo utakapojishangaa kwamba Mungu, huwezi kumficha Mungu, lakini kwa neema yake alimleta Kristo akatufia. Kwa hiyo wapendwa, tuache dhambi. Dhambi na uwe. Asante sana. Asante sana mwenyekiti. Kuna neno lake la mwisho amesema vizuri kwamba dhambi inaua. Alafu huenda kabla hata hujafa, nataka nikuhakikishie kwamba dhambi inatesa. Hebu tumlete naye mzee wa kanisa ambaye amekuja na kwaya hii kama kiongozi wetu wa kazi katika kanisa la Mlimani. Ameandamana na kwaya hii kutoka Dar es Salaam, kwaya ya Adventista wa Sabato Mlimani. Hebu naye tumsikilize juu ya jambo hili ambalo tumelirudia rudia sana. Dhambi neema, dhambi neema, dhambi neema. Karibu sana mzee Mambile. Asante sana.
ninapenda kushukuru kwa sababu nimefika katika kambi hii na kujifunza mambo yaliyo makubwa sana. Amen. Moja ya jambo zito ambalo nililiongelewa leo juu ya dhambi ya Raheli ya kubeba vinyago na matokeo yake tunayaona. Pamoja na kwamba ilichukua muda mrefu kwamba alikwenda akazaa watoto wawili na mmoja ndiye akafa naye kwa sababu ya dhambi ile ambayo ilikuwa ameifanyia. Ndivyo ilivyo na kwetu sisi. Tunadhani kwamba dhambi hii unaweza kaificha mahali fulani na dhambi ikaendelea tu ikaendelea na matokeo yake asikufahamu mtu yeyote. Mwanadamu anaweza asifahamu. Lakini je, Mungu afahamu kile kinachoendelea? Mungu anafahamu kile kinachotokea. Ndio maana hata katika wimbo wetu tulipokuwa tunaimba kwamba dhambi ilinienea, lakini singelikuwa Yesu tusingeweza kuokolewa. Ni yale mateso makubwa ambayo Yesu aliyafanya ndio yanatakiwa peke yake kuondoa vile vinyago ambavyo vimejificha na sehemu nyingi mbalimbali. Kila mtu amejificha kwa kwake akifikiri kwamba haonekani, lakini ninaamini kwamba neema pekee ni kutoka kwa Yesu na damu ya Yesu pekee ndio iliyoweza kutuokoa kulingana na vinyago ambavyo Asante sana mzee Mwambile kwa majibu mazuri. Na ndugu watazamaji, hakika utaona tu kwamba hii channel inatupenda na inawapenda, na tuendelee kufuatilia masomo na nyimbo mbalimbali. Kuna siku tunapanga tutaongea na uongozi, na tumeshaanza maongezi mazuri kwamba kuna siku tunataka tuwarushie nyimbo tukitoka ujumbe huu tunaenda ujumbe huu, kwa tutawabadilishia ladha tofauti. Hapa kwenye kambili tuna kwaya nyingi, lakini pia tumebahatika kuwa na kwaya ya kutoka kule jijini Dar es Salaam, kwaya ya Adventist wa Sabato Mlimani, nao wamefika hapa. Sasa ninaomba nimulete kwenu mtu wa mwisho, kiongozi wetu wa kutoka hapa Mweza, naye anasemaje kuhusiana na kambi hii. Karibu, unaweza ukasema hapo ulipo, karibu. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani, alafu tuambie makambi haya wewe unayaonaje kama kiongozi mwenyeji wa kambi hii. Karibu sana. Asante sana. Mimi na kwa majina naitwa Richard Juma Bananga, ni katibu wa kambi hili la Mweza. Yes. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya makambi ya mwaka huu yakiwa na ujumbe mzito ya kwamba pamoja na Yesu nitakwenda. Yes. Na tunatamani tuende na kufikia kila mtu, lakini tunafikia kwa namna gani? Tunatamani tukawatangazie kila mtu ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tunapaswa tuache maovu yale ambayo viongozi wetu wanahubiri ya kwamba tuache dhambi, maana dhambi inaua. Dhambi ni ugonjwa wa kufisha. Tusipobadilisha maisha yetu, dhambi itatuua. Kwa hiyo niwatie moyo watazamaji wetu ya kwamba kila mtu anapoishi katika maisha haya ambayo yamesalia, tuhakishe ya kwamba tunaichukia dhambi na kuikataa dhambi, maana dhambi inaweza ikatuua na kutupoteza kabisa. Neema ambayo Yesu ametupatia kwa hakika ni neema ya muda tu. Hatupaswi kuichezea. Tunamuomba Mungu kabisa aendelee kututenga dhambi mbali na dhambi, ili hatimaye siku Yesu atakaporudi atukute tumejiandaa turudi nyumbani. Kwa hakika nyumbani tunakaribia sana nyumbani. Kwa hiyo tunaomba ya kwamba maisha yetu, mienendo yetu, tabia zetu tuzibadilishe, ili dhambi kae mbali na sisi Yesu anaporudi atuchukue nyumbani. Asante sana. Asante sana katibu wa kambi. Naomba nije kwako kwa swali chokozi kidogo. Kwamba makambi inaonekana ni sherehe, ni sikukuu ya vibanda kwa kanisa la Adventista wa Sabato. Je, unaweza ukatoa mwaliko kwa watu ambao ni wako majirani na hata walioko mbali, maana siku bado kuanzia leo ni Jumanne, sio? Leo ni Jumanne mpaka Jumamosi, kama kuna mtu anaweza kuja unamkaribisha je? Asante sana. Makambi haya tunaendelea kuwakaribisha. Tumejaribu kuzungukia marafiki zetu, majirani zetu, wafanyakazi wenzetu ya kwamba tuje, tunazo sherehe kubwa. Kwa hiyo kwa wale wanaonisikia ambao wako karibu na eneo letu la kambi, tunaendelea kuwakaribisha. Lakini wale ambao wako mbali, sasa hivi miundombinu imekaa sawa, tunaweza ukatoka maeneo ya Dar es Salaam ukafika Muheza asubuhi saa 12, saa 6 huko Muheza. Yes. Ukatoka Tanga kule dakika 40 huko hapa. Yeah. Wale walio katika maeneo ya jirani kama Korogwe, walioko Moshi ni masaa 6 umefika, walioko Arusha masaa 6-7 umefika. Njoni wote, tunatamani kila mtu aje, tutakula kiroho,
tutakunywa kiroho, lakini pia tutashiba vya kimwili na vya kiroho. Tunapomaliza ujumbe wa kutupeleka katika msalaba wa Calvary, tunao ujumbe, tunatamani, tunapenda kuita agenda saa saba, tunakaa, tunapumzika, tunakula kwa ajili ya kuinemesha miili yetu. Kwa hiyo ni waombe tu ya kwamba kila mtu kuanzia sasa, kesho, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, njoni hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu katika sherehe za mwaka huu. Asante sana katibu, amekuja na agenda ya saa saba. Ndugu mtazamaji, mimi nilikuwa nakupigia debe kama kiongozi anaruhusu, anawaalika, na nimegundua mnaalika. Karibuni sana. Na sasa tunawaacha tukiwa na mapenzi mema na nyie. Tuta break, baadaye tutakuja. Asanteni kwa kutusikiliza na kutufuatilia, na Mungu awabariki sana. Asante sana.